If you want to get born again, do not be scared. Just come forward. Jina lako lina nguvu. Nguvu isiyozuilika. Jina lenye mamlaka. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Nguvu isiyozuilika. Nguvu isiyozuilika. Thank you.
request all the pastors and servants of the Lord to come forward and stretch hands. As we finish the to make a repentance prayer, the pastors will pray for you. For those that came forward, repeat after me. This is a prayer of repentance. Make it your own prayer. Unaweka agano na Kristo. You're making a covenant with Jesus. Unapomkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako. As you confess the Lord with your mouth and believe in your heart. Bwana atafanya muujiza wa wokovu katika maisha yako. God will do a miracle of salvation. Na kama uko nyuma, and if you're right behind, ulikuwa umerudi umeokoka lakini ukawa katika njia mbili. And you were born again but were living a double standard life. Lakini naamua kwamba kuanzia leo nitaishi maisha ya kumpendeza Bwana. I believe that from beginning today you will live a life that is pleasing unto God. Na wewe rudia maneno haya. And to you, I also request you to repeat these words for Jesus to do something in your life. Tukombele, utudia maneno haya. Bwana Yesu, for the view that I repeat these sauti, words, Bwana Yesu, say, Lord Jesus, nakupa moyo wangu. I give you my heart. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. I ask you to forgive me my sins. Naomba unisamehe makosa yangu. I ask you to forgive me my sins. Ninavunja mkataba na shetani. I break my covenant with the devil. Maisha yangu natoa kwako. My life I give unto you. Nibadirishe. Change me. Na uniokoe. Save me. Roho Mtakatifu. Holy Spirit. Njoo ndani yangu sasa. Come into me right now. Uyatawale maisha yangu. And take control of my life. Kuanzia leo. From today. Ninaanzisha mahusiano. I'm beginning a relationship. Na wewe. With you. Nitakupenda. I will love you. Nitakuishia. I will give my life. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Namkataa shetani. I reject the devil. Na kazi zake zote. And all his works. Kuanzia sasa. From today. Maisha yangu ni yako. My life belongs to you. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. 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 Wakati wanaombea hawa. While they're being prayed over. Kama umekuwa umefungwa na nguvu za giza, unahisi na fungwa na nguvu za giza. If you were bound by demonic power. Mambo yako au mambo yako hayasogei, ujaribu havisogei, utakuja sema nyuma yao pia. Or you feel like you're experiencing stagnation in your life, feel free to come forward as well and stand right behind them. Najua wengine mmeshapokea muujiza wenu. I know some of you have already received your miracle. Utasema watumishi kisha wanaweza kuombea hawa watakuombea na nini? Watakuombea na wewe. But if you're right there and you feel like you need to be prayed over, then tunapoimba nyimbo hii tena utakuja mbele. Song one more time, come forward. Amen. Wafungua vifungo, mateka wa wahuru. Wewe waganga mioyo kwa jina lako Yesu. Unaleta furaha kwa ondo wa huzuni. Umetubika sifa. Yeah.
tushangilie ushindi wetu kwa